kilia. Najua kwangu wazirudi tena. Sana sana nitakufuru Maulana kwa nia kukosea. Kule nilivyo kuona mwenzako, ninatokea sana kukupenda. Wala siwezi kuficha, wala siwezi kuvunguruka. Na tu nikupe kitu moja ambacho kwako ni kama bahati. Sisi waganga tukikupenda, tunakuwa hatuja kupenda sisi peke yetu. Ni mizimu pamoja na majini yetu pia inakuwa imekupenda mrembo. Kwa sababu mimi kwenye kichwa changu sina jini mmoja wala sina mzimu mmoja. Nina jini mmoja anaitwa Chino Wanaman. Anaitwa Chino Wanaman, Chino Wanaman. Boy Wanaman, Boy Wanaman. Hilo jini lako pia. Nina jini moja linaitwa Zuchu Zuhura. Nina jini moja linaitwa D-Voice. Alafu nina jini moja linaitwa Stompy Storm Seller 66 Robera Shaba Kodi. Alafu nina jini hilo ndio kubwa. Linaitwa Zumbi. Haujui? Simba Nama. Simba Nama. Simba Nama, Simba Dangote. Hilo ndio jini langu kubwa. Kwa hiyo kama mimi nimekupenda, basi na hayo majini yangu yote yametokea kukupenda. Alafu mimi sina nia ya kukuchezea kama walivyo vijana wengine. Nia yangu kubwa ni kukuoa na ukawa mwanamke wangu na nikakupeleka Tanga kwetu Mashewa. Basi sawa, kama umenipenda. Hata mimi nimekupenda. Lakini ingekuwa vizuri ungekuja kwanza nyumbani ili mambo kufahamu. Nitolee barua mahali. Mambo mengine endelee. Basi limeisha hilo. Yaani kama nimefikia hatua na kusema kabisa kwamba nataka kukuoa, lazima hizo taratibu zote nizifuate mrembo. Unajua Mungu hii dunia aliumba ndani ya siku sita. Siku ya saba akapumzika. Sasa nadhani ile siku aliyopumzika ile akakosa kazi ya kufanya, akaona bora akuumbe. Na ndio maana mtoto umeondoka kila kikuangalia hivi mzee. Hujulikani kama ni mtoto, na ndio maana aliwapiga matulumbeta wananyimboa sana. Wewe mtu mzima mtoto. Wewe mtu mzima mtoto. Ah, wewe mtu mzima. Basi kuna vigogo vipi? Mtoto una balaa wewe. Hapo hapo hapo. Nataka nikupe na kasongi kidogo, nakwambia macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupe. Basi usilie, kile naandika. Mnafiki mkubwa. Sawa, nimekupa lakini nimekupa na yadari. Sawa, na ndo maana hapo hapo mlembo, nataka nikupe na kanyimbo kengine kanasema: hakuna mwingine wa kumshikia kwa masikio yangu, hakuna mwingine wa kuniona kwenye macho yangu, ni bebe ni pepe amekuwa kutabani. Kwa sema cho kweli mtotokea kukupenda, yani lazima nifuate taratibu zote, na leo leo naweza nikaleta hata barua mrembo, usijali. Sawa, mimi huku ni mgeni. Nashikia, nimekuja tu, kuna matibabu nimekuja kuyafanya, lakini nikiondoka Tanga naondoka na wewe mrembo, sawa? Haya mama. Haya, nenda nyumbani usije nikakuchelewesha, sawa? Sawa. Bye. Bye. Kataka nikapata hata mzee. Kuna huko kuna ile nyumba moja hapo. Heti leo tulali kitanda cha moto. Yaani very baby derere yaani mpaka Mimi naona huyu kijana tumpe muda. Kuna muda mwenendo wake naona kama kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Alafu kuna muda naona hata hapa kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo tusiwe kama hizi timu zetu kubwa kubwa. Kocha anakuja mechi mbili anafukuzwa. Anahitaji ausome mchezo, ni swala la muda, tunaweza tukafanikiwa. Alikuwa ni mzee, niacheni muda liusome mchezo. Nikusoma mchezo, nitajua naingiaje na nafanyaje na kazi inakuwa rahisi. Sawa. Kilicho nileta hapa mimi ni kitu ambacho kwangu mimi kinaweza kikawa kina faida, lakini na kwenu nyinyi pia kina faida sana. Kazi zetu za uganga hizi kama mnavyofahamu zinakuwa na masharti. Ndio. Na masharti haya lazima uweze kuyafuata. Mimi mnayeniona hapa ni kijana wa miaka 20 tu. Nakula, nashiba, na protini kwenye mwili zinazidi kujizalisha, na ninakuwa na matamanio. Mimi nimemuelewa. Yaani hivi, kwa chakula chake mwekeni mafuta taa.
kama boarding. Kama boarding. Yani yeah, kuna vitu ili apunguze aweze kudili na uganga tu. Mtilieni mafuta taa ili mumpunguze upwiru. Hiyo sitaki. Ndio na upwiru na umenikaba koo. Lakini sasa sharti yangu la uganga sitaki kuzidi wala sitaki kulala na mwanamke yoyote yule. Kwa ajili ya uoga. Asa hiyo siko sawa jamani. Hey. Mwana ume mwezio nipo, situ lale wote, kwani kuna shida gani? Hapo tupo msibani. Mwana serikali anakataa. Ah, tupo msibani. Hayo mambo ya wanaume kulala pamoja, si ndio serikali inapinga vitu hivyo mzee? Ukanielewaje mtoto huyu? Huyu kanielewaje? Ukanielewaje huyu? Mimi nimesema hivi. Yeye anaogopa kulala peke yake. Sisi tunalala hapa nje wanaume. Tumelala jana kwa mke leo. Tumelala wanaume. Kuna kulala halafu kuna kulala plus. Wewe tena kwenye point. Nia yako ni nini labda kishaniko? Yaani nia yangu mimi kuna binti nimekutana naye. Huyo binti nimetokea kumpenda na nahitaji kumuoa ili niepuke kuzini wazee. Natakiwa mniozeshe ili kazi yenu iweze kuwa rahisi. Wewe uko nyumbani una mke? Sina. Mimi niko fair. Niko fair kabisa. No. Acha niache mimi. Hapa tunaharibu kazi. Hatuharibu. Si anataka tucheze? Hey. Acha tucheze naye. Mimi niko tayari kwa gharamia harusi na kila kitu. Lakini sharti ni moja tu, binti yangu anarudi. Anarudi. Binti yangu anarudi. Anarudi mzee, wewe tu nimekwambia tulia mzee. Mbele kule kuna shua boy, huku nyuma kaka Mohamed Hussein tulia mzee. Sio Mohamed Hussein kuna haya mbegu, beki kisiki huyo. Yuko Singida United. Bwana mwache yule mfupi sana. Sio mfupi sana, yule hawampangi mpaka kocha awe mzungu. Wazungu wakija wanaelewa kipaji cha haya mbegu, lakini kocha akiwa Mswahili hamuelewi haya mbegu anataka nini kwenye mchezo. Kwa hiyo tulia, acha boli itembee. Limeisha hiyo. Tuendeni tukalale jioni. Ndio mbona naona vitu ambavyo nilikuwa nakwambia. Nilikwambia huyu mganga ni muongo. Na ndio maana naona mimi si neno. Kila wanachotaka kufanya ya tuende hivi, tuende, tuende huku, tuende. Yaani sitaki kutia neno lolote lile. Unajua Kamgisha, nimekuwa nikiamini upumbavu ambao siuamini kwenye maisha yangu. Siku mbili nakimbizwa kama mtoto. Labda nikwambie kitu kimoja tu mkwe wangu. Mimi kwa hili hapana, nimeshindwa kuvumilia. Mimi naondoka. Naondoka nikaendelea na majukumu yangu mengine kwa sababu nimeshawaambia waache hizi imani potofu na wameshindwa kuelewa. Iembe acha itwembe sindano. Unavonyonya unanikumbusha mbali, unanikumbusha kipindi niko na mama. Kijiko, mimi nikwambie kitu kimoja. Niambie. Embe hiyo ni kwambie kitu. Mm. Embe ujue ikiwa ndogo yani ijakomaa ikiwa changa. Mm-hmm. Watu wanapenda sana kuiweka kwenye nani? Kwenye nini bwana? Ikiwa changa waga inatumikaga sana kwenye mboga. Kwenye kwa mama wajawazito. Sasa ikikomaa ndo inaingia kwenye mboga sasa hiyo. Kwa mama wajawazito si wanakula udongo? Udongo sasa hivi wameukwepa. Yaani wanawake wengi sana Muhimbili kwa wamejifungua nini? Wamejifungua matofali. Kwa hiyo inatumika sana. Na ikiwa kama hivyo sasa imeiva, watu wanainyonya. Unaisikiaje na kufyonza? Nibakishie. Naifyonza sinyonyi. Takuachia unyonyi wewe. Niambie rafiki yangu kijiko. Bosi unajua kuna vitu tuongee ukweli. Twende mbele na kurudi nyuma. Wewe yule mganga umemuelewaje? Yule mganga Chandimu. Yule Chandimu. Unjue nilivyomuona kwanza kama nilishtuka kwa sababu waganga wengi sisi tumewazoea wazee. Kwa hiyo alipokuja nikaona mbona mganga shingengea? Umeona? Yaani shingengea maana yake mbona mganga mtoto? Ndio. Si umeelewa? Nimekuelewa. Kuja pale sasa alipoanza alipoanza manjonjo yake. Yule mtoto juu ana manjonjo ya kijinijini. Sio manjonjo ya kijinijini. Mimi nimemkubali sehemu hii. Moja. Alipokuwa anagonga zile nyimbo. Unaona nikaona huyu singeli kama sio singeli lakini anagonga vitu vya uongo flavor. Alafu mepa hapo kuja kutuchosha akasema nyamazeni. Tulivyo nyamaza tu pale. Tunasikia sikilizeni huko. Tunasikia nini? Ya. Sasa pale kwenye mlio pale. Nilipoanza kusikia, yani nilipomsikia tu anavyosema sikilizeni kwenye milio mimi pale ndo nikakubali. Lakini mjomba, yani ukisema swala zima la wewe kuondoka hapa. Hivyo nadhani mimi unaniacha kwenye hali gani? Wakati wewe ndo mtu pekee ambaye uko upande wangu mimi. Lakini tofauti na hilo pia, wewe uko upande wa umamani ujue. Umeelewa?
Sasa tukisema kwamba uondoke nibaki sijui na mkwe na familia yote nzima ile, mimi binafsi hainielewi. Lakini kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukaona viende saa mimi na wewe tukaitana tukaitana pembeni kama tulivyoitana hivi tukashauriana mambo mengine. Mimi nakuomba tu mjomba endelea kubaki. Tuone mwisho wake utakuwaje. Unanipa wakati mgumu sana, lakini pia maneno yako yananiingia ukizingatia pia ni msiba mwanangu. Of course nilikuwa nimekasirika sana ningeondoka, lakini kwa maneno yako anyway acha mimi niendelee kuwepo, lakini naahidi kitu kimoja. Kama huu uzembe na upumbavu utaendelea hapa ndani, for sure mimi naondoka na majukumu mengi sana nimeacha. Na mimi nikafikiria kitu kimoja alivyosema kwamba maana kule lazima nilivusikia yani kwa hiyo ni lazima ile jini litakuwa limetoka Wasafi. Akia Mungu ule mzimu wa Wasafi. Na ukiachana na Wasafi, yule mtoto kila anachokifanya pale mama angu mimi nina imani naye na mkubali asilimia 100%. Wewe yule kama atautoa kweli pale msukule wewe unajua mimi naye tuna shida gani? Sasa kwetu na mishida yetu. Wewe kama ni na mashida kweli yani. Na sio kuonyesha katika familia tukijitathmini. Maskini ni mimi na wewe. Ni kweli. Yaani hatujai kubadilisha pombe mpya. Kila siku pombe za kienyeji. Tunapiga. Wewe angalia mimi na wewe anytime juisi mweleka. Ni kweli. Anytime wanzuki. Anytime ile pombe ambayo unasema kipigo cha mwizi kile ambayo kinachanganishwa hadi na misumari, pumba. Kuna nile nyingine mimi mwanzio nikiinywa mara nyingi ile pingu inakimbilia miguuni mpaka ufunge ile imenichosha. Sasa bosha tunafanyaje? Mimi bwacha kufanya yule pale yani sasa tujifanye kama shoga yetu. Kwenye ushoga huko serikali inakataza. Ni marafiki. Ehe. Ni marafiki. Yani yule tunabidi tuanze step by step. Step by step. Yani tunaanza kujivi sogeza mdogo mdogo. Yule si anaimba imba? Kweli. Mimi nina idea ya uandishi. Sasa mimi nitakuwa namwambia bwana kwenye kuimba mimi nakuandikia. Kwani Mario katokaje bwana?